Bwana asifiwe. Mimi naitwa Jojo Kwengu na nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Nilivyokuja hapa asubuhi nilifurahi sana mara ya kwanza kupata mjadala inayoongelea mambo ya Mungu na mambo ya makanisa. Jambo la kwanza nataka tusikie na tuelewani na tupate kuchangamka nayo ni kwamba nchi yetu hii mambo ya kidini, mambo ya kiroho, mambo ya kiungu, kwa kweli wa Kenya wengi tumepotea. Makanisa zetu, kinachoabudiwa kanisani na viongozi wa kidini nyingi ni mali ya dunia. Ndio unakuta kwamba tumepotea katika mambo ya kiroho, katika uhusiano yetu na nani? Na Mungu Muumba. Kwa Kiingereza nasema material worship. Kanisa siku hizi ni pesa. Na unapoangalia hata hawa viongozi, hawa mapasta wengine wanajiita reverend nani, hizi makanisa zote zilizofunguliwa, wakati wanaanza vizuri tu, wanadumu katika neno la Mungu, wanapata wafuasi. Mali inapoingia, Mungu akishawabariki, wanaanza kuwa matajiri, wanaanza kutembea na magari makubwa makubwa. Ukweli ni kwamba wanajisahau, wanaangalia ya dunia kuliko mambo ya kiroho. Na wengi wetu sisi, nakumbuka mjakazi wa Mungu mwingine mwanamke alisema kwamba ndiyo kanisa enda, lakini Biblia yako pale nyumbani pia isome. Msikiti nenda, lakini Kurani yako pia nyumbani kwako ifanye nini? Isome. Nilifika hapa nikasikia anajadiliwa yule Pastor Nganga. Neno lenyewe kuna mahali Biblia inasema kinachotoka ulimini mwako, chunga ulimi wako, chunga matamshi yako. Na yule nimemfuata huyo Pastor Nganga kwa mara nyingi sana, hata kwa mtandao Facebook. Naona ana matamshi yasiyofaa. Sasa unashindwa, kiongozi wa kiroho, mjakazi wa Mungu, iweje azungumze maneno kama haya? Na tumeshuhudia hata viongozi wa kanisa wengi wana yale ya kwamba ukimwangalia vizuri na mienendo yake na body language yake, ni mtu sio vigumu akahongwa achukue msimamo fulani. Tuliona hapa 2022 last year, wakati sasa nchi ilikuwa karibu isambaratike, ikabidi watu wa kanisa wachukue mkondo, waunganishe nchi. Kuna yule head of Anglican Church, sitaki kutaja jina yake, nashangaa yale ambayo anasema siku hizi na yale ambayo alikuwa akisema last year. Ni tofauti kabisa. Kukatokea hisia mengi tu, ambao kwamba wewe ni binadamu na akili zako, kuna vitu unaweza kuona kwamba hapa matamshi na behavior ya huyu mtu, japokuwa ni kiongozi wa dini, yale ambayo anasema na body language yake ni ya upotovu tu. Kwa hivyo Wakenya tujihadhari. Mimi ni katika Baptist faith. Mimi nimeokolewa na damu ya Yesu. Na sisi tunahubiri wokovu. Bwana mmoja hapa amesema kwamba kwa nini Pastor Ezekiel asiende huko, aende Makadara aponye watu? Wewe upate uponyaji ni nafsi yako na roho yako, uhusiano wako na nani? Na Mungu wako. Sio pasta akuokoe, sio pasta akuponye. Maombi yako, muombe Mungu, atakusikia. Mungu aliyekuumba, usitegemee pasta, usitegemee mganga, usitegemee nani. Muumba wako muombe, atakusikia na atakuponya kama unahitajika kuponya. Tumeelewana?